unahitaji miezi mingapi ya kujipanga kirasilimali fedha kama kuna tume huru ya uchaguzi kabisa? Mimi naamini wiki moja hawa jamaa wanaondoka. Wiki moja. Ukweli ni kwamba wananchi wanatutaka sana. Kama kura zitahesabiwa, kura ikathaminiwa, ikahesabiwa moja moja, hatuhitaji mabilioni ya fedha kuingia kwenye uchaguzi. Watu tunao watatuchangia sana, watapiga kura na tutashinda kwa kishindo. Kwa kuna watu wanasema labda tukisema hivi, tuendelee kusema hivi tunajiandaa. Hakuna kufanya maandalizi. Maandalizi yetu ni kuzuia uchaguzi. Na tutauzuia. Na ndio maana wametangatanga sana. Kuna mambo mengi, mengine hatuyasemi hapa. Sikilizeni niwaambie. Hauwezi ukaendesha dunia au nchi kishamba hivyo kwa mkono wa chuma. Hizo zilikuwa enzi za Adolf Hitler. Zilishaisha zama hizo. Zama ya leo unaongoza watu kwa ushawishi. Sio kwa mkono wa sheria, sio kwa mkono wa bunduki, ushawishi wako. Kama Samia anadhani ataiongoza taifa hili kwa mkono wa chuma, anajidanganya mapema sana. Hii itaongozwa kwa ushawishi. Jeshi la polisi hili litageuka muda wowote kama wananchi wataamka. Ushawishi, sio sheria, sio jeshi la polisi. Chadema isipokwenda kwenye uchaguzi, ikazuia uchaguzi, wakatuweka ndani, wakatupiga mabomu, wakatuvunja, alafu wakamtangaza ni rais. Sawa. Nataka niwaambie, serikali inayoingia kwa namna hiyo haiwezi kumaliza miaka miwili. Haiwezi. Huwezi ukaingia kwa kuchinja watu kaongoza salama. Huwezi ukaingia kwa kuvunja miguu watu ukadhani unaongoza salama. Hautakuwa salama. Sauti ya watu samu. Kwa mimi nawatia moyo, pendeni na no reforms, no election. Wameshalegea, wanaelewa, na uwezo kaingia kwenye uchaguzi huku Chadema ambao ndio mpinzani wako mkubwa hayupo. Na mwisho kesi ya mwenyekiti wetu Lissu. Walipomkamata Lissu walidhani tutapigwa penyewe, tutaanza kulia tumejifungia. Tumachie mwenyekiti wetu. Kama ambavyo kipindi fulani tuliandika mjini hapa, boy sio gaidi, sio? This time tulisema hapana. Wamemkamata mwenyekiti, tuendelee na habari ya no reforms, no election. Kwa walitaka wamkamate mwenyekiti ili tuondoke kwenye agenda yetu ya msingi, tuanze kuomboleza na kulia mwenyekiti aachiwe. Sasa tumesema this time hapana. Ndio maana makamu katibu mkuu na wajumbe wengine wa kamati kuu wanaendelea kuchanja mbuga. Na kama leo mikutano yetu inakuwa mikubwa kiasi hicho, sio wakati wa kampeni. Fikirieni ingekuwa ndio kampeni sasa zimeanza. Fikirieni na mgombea wetu ni Tundu Lissu ambaye ameshapewa taji la urais. Ukipewa kesi ya uhaini duniani, ndio taji la mwisho kuelekea kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Sio yeye wa kwanza, hakuna jipya chini ya jua hii. Akina Robert Mugabe, rais jirani yetu hapa, alipewa hiyo kesi, mnafahamu. Wengi ambao wamepigania haki walipewa hizo kesi. Kwa Lissu yuko salama, na nilienda juzi mahakamani kuwakilisha kanda, anawasalimia sana, anawaamini sana. Eneo lake ambao analiamini kwenye mapambano ni Mwanza, ni kanda ya Victoria, ni Geita, ni Kagera. Kwa hiyo tusimwangushe. Sisi tusonge mbele. Na hii kesi mwisho, hii kesi imetusaidia sana kuonesha
upuuzi wa CCM. Wanasema pateni. Pateni ni namna ya kufungua kitu. Kitendo cha kuwakamata wanaharakati wa Uganda, yule dada Agatha na yule Mkenya, na cha ajabu unakamata mtu halafu unaenda kumbaka. Tuna serikali ya ajabu kabisa. Yaani haya mambo tulikuwa tunayasikia huko, mimi nikiwa la 3 huko na Deutsche Welle nasikiliza, kumbe kuna mambo ya ajabu duniani sasa yanatokea kwetu. Yule dada wamemkamata, wamekwenda kumbaka mpakani Mtukula. Imagine, hana hatia. Hivi ni mwekezaji gani anaweza kuja kuwekeza fedha zake Tanzania, sehemu ambayo serikali yake inatesa watu, inanyanyasa watu? Sasa kesi ya Lissu imetusaidia sana kuijua Tanzania. Leo Tanzania inajadiliwa Marekani, inajadiliwa Ulaya, inajadiliwa Asia, kote duniani. Lakini imetuonyesha kwamba tuna wabunge wajinga hawajawahi kuonekana duniani. Majirani zetu Kenya walitusaidia kidogo kuamsha moto. Wametuchelesha kwa ngoma ya siku 2-3 tukatepe tujawahi kuona. Waendelee hivyo hivyo. Maana yake sasa kama wanatuonea sisi humu, tuombe maadui zetu sana rafiki zetu. Yaani mimi bwana iko hivi. Yaani mimi kama unaninyanyasa, hata kama ni kaka yangu, nikiona wa jirani anaweza akawa maana, aje jirani atusaidie. Tusaidiane na Wakenya kurekebisha mambo. Wakenya msirudi nyuma, endeleeni na kazi hiyo. Kwa sababu sisi tumeitwa kenge wa ndani na nyinyi ni kenge wa nje, basi ni kenge wote, tusaidiane. Ndio? Sisi ni kenge wa ndani. Sawa, tunakubali sisi ni kenge na Wakenya ni kenge basi tusaidiane na kenge wenzetu kufanya mambo haya yawezekane. People. Baada ya kusema hayo, naomba niende kwenye no reform. Kwa kifupi sana nitazungumza. Nipe dakika 5 tu au 6.